Assalamu alaikum. Karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika uji wa ngano, mtamu sana. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo. Unga wa ngano kikombe thuluthi moja, sukari nusu kikombe, ngano zilizochemshwa nusu kikombe, tui zito kikombe kimoja na nusu, matusha vikombe vitatu na vanila kiasi, lakini pia unaweza ukatumia iliki. Anza kwa kuweka matusha, yani tui jepesi kwenye sufuria. Alafu pia weka unga wa ngano thuluthi moja ya kikombe na uchanganye vizuri mpaka unga uchanganyike vizuri na matusha. Na hakikisha wakati wa kufanya hivi huwashi jiko kwanza. Kwanza utachanganya unga na tui jepesi mpaka ichanganyike vizuri, na baada ya hapo ndio utawasha jiko. Kwa hiyo hapo bado sijawasha jiko. Alafu utaweka sukari, na unaweza ukawasha jiko wakati huu. Utaweka sukari alafu uchanganye vizuri. Kwa hiyo utaendelea kupika unga wa ngano pamoja na tui jepesi mpaka ianze kuwa nzito nzito kidogo. Kama mnavyoona imeanza kuwa nzito. Kwa hiyo utaweka ngano nzima wakati huu. Utaweka ngano nzima nusu kikombe baada ya kuzipika. Na baada ya kuweka ngano utaacha uji uchemke kwa takriban dakika tatu hivi kwa moto wa kiasi. Na baada hapo utaweka tui zito. Kwa hiyo sasa utaweka tui zito kikombe kimoja na nusu. Na nimetumia measuring cups kupimia kila kitu. Kupimia haya mahitaji. Kwa hiyo baada ya kuweka tui zito utakoroga vizuri na uwache motoni kwa takriban dakika tatu hivi mpaka dakika tano. Lakini pia itategemea unataka uwe mzito kiasi gani. Na hatua ya mwisho kabisa utaweka vanila. Utaweka vanila uwache tena uji uchemke kwa takriban dakika moja hivi. Na baada ya hapo uji itakuwa uko tayari. Na baada hapo uji uko tayari kama mnavyoona, na uji huu ni mtamu sana. Kwa hiyo unaweza ukaujaribu uji huu na ukanitag Instagram @farwatkitchen. Na huu uji unaweza ukauandaa saa kumi. Ukapikia watu nyumbani, watu wakanywa saa kumi. Na uji huu kando na kuandalia watu nyumbani, pia unaweza ukafanya ni wa biashara. Ukaupika na ukauzia watu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow Instagram @farwatkitchen.